Karibu ndani ya Eastern TV upate kufahamu historia mbalimbali za makabila yanayopatikana hapa nchini Tanzania, ambapo leo tunazungumzia kabila la Wasubi. Tazamaji, karibu tuwe sote. Jina langu ni Astrida Samuel. Wasubi ni kabila mojawapo kati ya makabila yanayopatikana katika mkoa wa Kagera nchini Tanzania. Wasubi wamechanganyika na Watanzania. Sehemu kubwa ya kabila hili wanapatikana katika wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera. Pia kabila hili wanapatikana katika maeneo mengine hapa nchini Tanzania, wakijitafutia riziki zao na kustawi kwa njia moja ama nyingine. Kabila hili linaongea lugha ya Kisubi ambacho ni Kibantu, ingawa Wasubi wote si Wabantu. Wasubi wanaweza kuelewana lugha na majirani zao Wanyambo, Waha, Wazinza na Walongo, na kwa kiasi fulani na makabila mengine ya Maziwa Makuu. Ukiacha makabila mengine, makabila hayo ni kama Wasukuma na Wanyamwezi. Kabila hili lina historia ndefu kuanzia karne ya 16, wakati wa utawala maarufu kutoka kaskazini mwa Uganda ya sasa, sehemu ya Nkole ilijulikana kama Ruhinda, aliposafiri na watoto wake na kuhamisha makazi yake katika maeneo ya Karagwe. Baada ya kuanzisha utawala wake, watoto wake walielekea maeneo mengine katika eneo la Maziwa Makuu ilijulikana Interlacustrian Region. Mmoja kati ya watoto wa Ruhinda alielekea Lusubi na kuanzisha miliki yake ya kiutawala bila ya shida yoyote, kama ambavyo ilivyokuwa kwa maeneo mengine kama Nyarubungo, Katoke, Kitwe Chebogo, Uziha na kwingineko. Hali hiyo ilitokana na maeneo hayo kukaliwa na wakulima wachache ambao hawakuwa na nguvu ya kuwazuia wageni ambao walikuwa na uwezo mkubwa wa kisilaha na utajiri mkubwa wa mifugo. Jambo hili lilileta matumaini hata kwa wenyeji. Jamii ya Wasubi iliendelea kuongezeka na kujimarisha kama milki ya kiutawala, ikiwa na mahusiano na milki nyingine pamoja na majirani zao, kiwemo kama zile za Karagwe, Wanyambo Buha, Waha Burundi, Warundi Rwanda, Wanyarwanda Buganda, Waganda Ankole. Mahusiano hayo yalikuwa pamoja na biashara, teknolojia ya chuma, kuoleana, vita vya kupanua au kulinda mipaka, siasa na imani za kidini za asili. Kabila hili la Wasubi lilikuwa na milki kamili wakati wa Ujerumani ikitwaa utawala wake Tanganyika, Rwanda na Burundi. Milki ya Wasubi iliendelea kuwepo hata wakati wa utawala wa Mwingereza. Milki hiyo ilidumu kwa muda mfupi baada ya uhuru, wakati watawala za kichifu zilipoondolewa rasmi na serikali Tanganyika ili kuimarisha utaifa miongoni mwa Watanganyika na hatimaye wa Tanzania. Kutokana na eneo la kijiografia la Wasubi kuwa kubwa kuliko wingi wa watu, eneo hilo lilitawaliwa na uoto wa majani mengi na misitu ya savana. Wilaya iko na mapori ya Burugi Kimisi, ambayo ni sehemu ya hifadhi ya wanyamapori kwa sasa. Wilaya Chato ilitengwa kutoka eneo la wilaya ya Biharamulo. Kwa miaka mingi, jamii ya Wasubi ilitegemea kilimo, ufugaji na uvuvi kwa ajili ya uchumi wao. Baadhi ya maeneo wanafuga mifugo mingi, ikiwa ndiyo njia kuu ya kiuchumi. Aina ya ng'ombe wanaofugwa kwa wingi ni aina ya Nkole, ambao kwa asili ni wakubwa na wana pembe ndefu. Hata hivyo, kwa miaka ya karibuni wafugaji wamelazimika kuanza kufuga ng'ombe wenye pembe fupi ambao wanastahimili magonjwa. Kwa ujumla, unaweza kusema Wasubi wanalima kilimo cha mchanganyiko wa mazao ya chakula, biashara na ufugaji. Mazao makuu wanayolima ni migomba, mahindi, maharage, mtama, karanga pamoja na mihogo.
Mifugo wanayofuga ni pamoja na ng'ombe, mbuzi, kondoo na kuku. Katika tamaduni za kabila la Wasubi, chakula kikuu cha Wasubi ni ndizi, ingawa kutokana na kushuka kwa uzalishaji wa zao la migomba, kwa sasa Wasubi wanatumia ugali kama chakula chao kikuu ambayo wao wanaona ni chakula muhimu kuitumia. Mtazamaji wa Esta TV, hadi kufikia hapo juu ya historia ya kabila la Wasubi, sina la ziada. Historia hii imeandaliwa na Astrida Samuel na kuleta kwako na Esta TV. Asante.